Bei ya mahindi, bei ya mafuta. Sasa hivi tunaongea, gorogoro inatoka pesa ngapi? Gorogoro ya unga imefika shilingi 200. Kama Kenya iliuzwa na hatujui. Mimi sijui. Unga imepanda haijapanda? Imepanda, lakini uliza Uhuru. Imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni. Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi. Yani Royco Cube moja ni 10 bob. Yaki ya Mungu. Walai siwezi eka Royco Cube kwa chakula. Weka bangi hapa. Rudia tena. Weka bangi hapa. Apana jaribu. Alao. Tafadhali. Tafadhali. Apana jaribu Kenya.